is in shock as a group of terrorists has taken control of large areas of Syria and Iraq. The world can be a cruel and dangerous place. Filamu hii ambayo unaitizama ni filamu tata kuhusiana na binti wa Mtume Muhammad ambayo imepingwa katika nchi za Kiislamu duniani. Filamu hii inaitwa Lady of Heaven, maana yake kwa Kiswahili binti au mwanamke wa mbinguni. Mamlaka nchini Morocco zimepinga kabisa na kupiga marufuku filamu hii yenye utata ya Uingereza ya Lady of Heaven baada ya kulaaniwa na baraza la kidini la nchi hiyo. Filamu hiyo inadai kuelezea kisa cha Fatima, binti ya Mtume Muhammad, na baraza kuu la ulamaa lilisema sinema hiyo ilikuwa ya uongo wa wazi, yani chuki wazi wazi dhidi ya dini ya Uislamu. Kumekuwa na maandamano ya kupinga filamu hiyo nchini Uingereza. Wiki chache zilizopita, baadhi ya waandamanaji chini Uingereza, sio chini ya watu 120,000, wametia saini isionyeshwe kwenye majumba ya sinema nchini humo. Na ukweli ni kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na sasa hivi kama utatafuta filamu hiyo popote katika mtandao utafanikiwa kuipata. Nchi za Misri, Pakistan, Iran na Iraq pia zimepiga marufuku na kulaani filamu hiyo kabisa kabisa. Baraza hilo lilishtumu filamu hiyo kwa upendeleo wa chuki, na wanasema inawashitumu watengenezaji wa filamu hiyo kwa kutafuta kiki au maarufu. Na wanadai kwamba wameumiza hisia za Waislamu na kuchochea hisia za kidini, kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Morocco. Nimepata kuona pia maoni ya dini ya mhariri wa BBC, anaitwa Alib Makbul. Yeye anasema ukosoaji unatokana na jinsi mtayarishaji wa filamu hiyo na kasisi wa Kiislamu wa Shia Yasir al-Habib alivyowaonesha watu mashuhuri katika Uislamu wa awali wa Kisunni, akimaanisha kwamba kuna ulinganisho kati ya matendo yao na wale wa kundi la Islamic State nchini Iraq. Mtayarishaji wa filamu hiyo anaitwa Malik Shibak. Yeye amewasuta wanaotaka filamu hiyo kufungiwa kwenye mitandao yake ya kijamii na kueleza kuwa ni ushabik, na kuambia iwapo hawaipendi filamu hiyo wasiitizame, tofauti na kuizuia. Mimi nimezungumza machache tu yale ambayo nimeona yafaa kukufahamisha, hasa wewe unayefuatilia katika mitandao, ya kwamba filamu hii ya Lady of Heaven inaweza kusema ni filamu tata kutokana na maudhui yake. Wengine wanaisifia ukitafuta katika mitandao ya kijamii, lakini wengine wanaipinga kabisa kabisa, wakiwa wanadai kwamba inaumiza hisia za Uislamu. Kuna mambo mengi yanayodaiwa kwamba yamo katika filamu hiyo yamefichwa kabisa, ya kwamba hayajataka kufichuliwa ili basi watu katika dini hiyo wapate kuyafahamu kuhusiana na mtume wao Muhammad, lakini vile vile bintie Fatima al-Zahra.